Yani mnanipa raha nikifika hapa, nyuso zote zinachanua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mlivyotulia, tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, wakati umefika, tunaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri sana, mti wa familia. Tunafahamu ya kwamba mti una mizizi ambayo ni muhimu sana, lakini pia shina ni muhimu mno kwa ustawi wa mti. Na pia tuna matawi, na matawi ni muhimu sana kwa kuzaa matunda, na baadaye tuna matunda. Tunasoma katika neno la Mungu ya kwamba Bwana Yesu yeye ndiye jiwe kuu la msingi la pembeni. Yaani kutokea kwenye hilo jiwe familia zote zijengwe. Yeye ndiye mtoa riziki na yeye ndiye kiongozi na mlinzi wa kila familia. Kumbuka kwamba tunajadili juu ya mti. Utasoma mwenyewe Zaburi ya 118 na fungu la 22, lakini pia Mathayo 21 na fungu la 42. Hayo yote yanaeleza juu ya jiwe kuu la msingi la pembeni. Sasa sisi tunajadili mti. Mti una mzizi. Mzizi ni muhimu mno. Hata ukikata shina, mzizi ule unaendelea kuchipua. Yesu Kristo, yeye ndiye msingi. Yeye ndiyo mzizi wa kila familia. Kwamba kila familia inapaswa ijengwe au ipate chakula kutoka kwenye huu mzizi ambao ni Yesu Kristo. Mume na baba, huyu ndiye kichwa na kiongozi wa familia. Tunasoma katika Wakorinto wa kwanza 11 na fungu la 3 ya kwamba, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ule mzizi unanyonya kutoka kwenye ardhi, maji na chakula ni Yesu Kristo. Lakini basi lile shina la kwenye mti, huyo ni baba. Yeye anatakiwa afyonze kutoka kwenye mizizi lishe bora kwa ajili ya familia yake. Baba au mume ndiye mlishaji na mtoaji wa mahitaji yote. Yeye ni provider. Yeye anatoa malazi, usalama kwa familia yake, anahusika pia. Lakini pia yeye yuko tayari kuilinda familia yake kwa gharama yoyote, kama Kristo anavyofanya kwa kanisa lake. Ni ajabu ya kwamba kuna akina baba hana shida na familia yake. Hajui familia inakula nini, haimuhusu. Yeye mradi ni mwanaume inatosha. Mradi anatengeneza watoto basi. Hajui kitu chochote. Watoto wanavyosoma hajui, wanakula nini hajui. Lakini anayamba yamba tu pale nyumbani. Ujui mimi mwanaume, ujui mimi mwanaume. Ukisikia mwanaume anayamba yamba kwamba ujui mimi mwanaume, ana kasoro. Mwanaume ambaye ni mwanaume hadai kwamba yeye ni mwanaume. Inajulikana tu, inakuja yenyewe. Mke na mama, huyu ni muhimu sana kwa furaha ya familia. Yeye ni mfariji mkuu wa familia na ni mwalimu wa watoto. Ni mlezi anayehusika sana na malezi ya familia. Yeye ndiye anayetoa sheria nyumbani. Tunasoma katika Mithali 6 fungu la 20. Linasema hivi: mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Mithali 1 fungu la 8: mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Instructions za baba. Lakini mama yeye ana laws. Baba anapoweka zile command, mama kazi yake ni kusaidia ili hizi command za baba zifanikiwe. Familia yoyote ambayo haina maagizo ya baba imepotea. Baba ni lazima awe na maagizo pale nyumbani. Familia yoyote ili istawi, ni lazima baba ambaye ni kichwa aweke pale nyumbani maagizo pale nyumbani. Kuna familia ambazo fulani ameenda wapi? Ametoka baba. Haya, hata kirudi saa 2. Ikiwa baba wa namna hiyo unanisikia, unaharibu familia yako. Watoto je? Watoto ni zawadi ya thamani sana katika ndoa. Wao huleta muungano imara kwa wanandoa.
Wajibu wao ni kuwapenda wazazi wao na kuwatii wazazi wao. Tunasoma katika Efeso 6 na fungu la kwanza. Lakini pia tunasoma Zaburi ya 127 fungu la tatu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Uzao wa tumbo ni thawabu. Sasa, huu mti wa familia unahitaji mbolea. Ili mti ustawi, unahitaji mbolea. Ili utoe matunda mazuri yenye afya, unahitaji mbolea. Kabla ya kupanda mti wako, andaa ardhi vizuri. Ng'oa kila kibaya kinachoweza kudhuru mti wako. Kijana wa kiume na wa kike, kabla haujaingia kwenye ndoa, hebu ng'oeni kila mapando yasiyostahili. Tengenezeni maisha yenu ili mtakapoingia kwenye familia mambo yawe vizuri. Weka mbolea ambayo ni maombi. Nyumba yoyote, familia ambayo haina maombi inatembea tu lakini imekufa. Hata wanaposali, wanasali tu, lakini ni wakavu kama milima ya Gilboa, hawana kitu. Ombeaneni ninyi kwa ninyi, mke na mume. Fundishaneni, fundisheni watoto wenu. Wafundisheni watoto wenu nguvu iliyopo kwenye maombi. Pia, mjali mwenzako, jali furaha ya mwenzako. Wanandoa, kama tungekuwa kila mtu anajali furaha ya mwenzake, yanayotokea singetokea. Shida yetu ni moja. Kila mtu anasema mimi. Kila mtu anye. Hayo mambo yanatuharibu. Hebu toka jangwani, anza kujali furaha ya mwenzako utaona. Mwache mwenzako awe huru bila kuidhuru familia yako. Awe huru. Kuna wanandoa wanapooana wanapoteza uhuru wao kabisa. Haruhusiwi kuongea na mtu, haruhusiwi kusimama na mtu. Yaani kama yuko kwenye gereza fulani. Jamani, ndoa sio gereza. Ndoa kitu fulani, taasisi fulani tamu. Mpe mwenzako uhuru bila kuvunja, bila kuharibu familia. Fanya wajibu wako kwa familia. Weka maji kwa familia. Jifanyie tathmini. Mwanandoa, jifanyie tathmini unavyoishi na mwenzi wako, je, ni sawa? Alafu fanya marekebisho. Palilia mti wako. Kama ambavyo mtoto anahitaji malezi, kadhalika ndoa ili istawi inahitaji malezi ya wazazi wake, ambao wazazi wa ndoa ni mume na mke. Familia imara inatokana na ndoa imara yenye furaha na afya. Sasa kuna wadudu waharibifu wa mti wa ndoa. Wadudu hawa waharibifu wanaitwa upagani, kutokuwa na Mungu mioyoni. Sikia, kuna watu wanaofanya mahusiano na kanisa. Wanaimba kwaya, ni wahubiri wazuri, wachungaji, wainjilisti kama mimi. Wanatoa michango mikubwa sana. Wanafanya uhusiano na kanisa. Lakini hawafanyi uhusiano na mwenye kanisa. Upagani unaharibu ndoa. Kwa hiyo mpokee Yesu. Ndio maana katika mikutano hii tunamtangaza Bwana Yesu. Mpokee moyoni mwako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kingine kinachoharibu mti wa familia ni kujua kila kitu. Kuna wanandoa mume anajua kila kitu. Hata mafundisho yanasema wanafundisha nini? Kwanza anayefundisha mwenyewe mwanamke. Wanamke wanasemaga nini? Ah, mimi siendi huko. Na wamama anasema kila makambi tunasikia hapo. Mimi naenda kusikilizamo nini? Kujua kila kitu. Much know inaharibu familia, inaharibu ndoa. Lakini pia kujiona bora zaidi. Unajua mimi nimekuoa tu. Haikuwa chaguo langu. Kwanza hujasoma. Aliyekuambia ndoa inahusiana na kusoma nani? Ndoa haina kitu cha kufanya na elimu. Kujua, kujiona wewe ni bora kuliko mwenzi wako inaharibu familia. Kutokukubali mabadiliko kunaharibu ndoa. Kubali mabadiliko. Kwamba familia yenu hamkuwa na ibada. Sasa ibada mmejua kwamba ni muhimu, rudi mkabadilishe. Rudi mwende mkafanye mabadiliko. Lakini kuna kitu kingine cha ajabu sana kinaharibu familia. Utajiri. Ha, utajiri tena. Ndio, usipotumika vizuri unaharibu familia. Familia nyingi za watu wenye uwezo, hasa wanaume, wanafikiri kwamba wanawake tunahitaji pesa tu. Ni kweli pesa tunazihitaji, maana ni za muhimu sana kwetu. Tunazihitaji. Lakini pesa tunahitaji unazotafuta, na wewe mume pia ninakuhitaji. Kwa hiyo ninahitaji vyote.
nipe nafasi na vyote. Usiri, kuna wanandoa ni wasiri, yani anaficha vitu vya maana, ukianguka pu, vitu vyako vyote vinapotea. Usiwe msiri sana kwa mwenzako, funguka, funua, jifunue kwa mwenzi wako. Una tatizo linakusumbua, unanunanuna bila kumwambia mwenzako, atajuaje? Hiyo inaharibu familia. Uwe mwazi kwa mwenzako. Lakini pia umasikini uliokithiri. Umasikini uliokithiri unaharibu familia. Tutajifunza huko masomo ya mbele. Mkiwa masikini sana, inaumiza. Mama hana muda wa kufurahi. Anawaza hata maharage ya watoto hana. Hawezi akawa anafurahi. Anakuwa mnyonge muda wote. Kwa hiyo hiyo nayo inaharibu familia. Na jambo jingine, kiburi. Kuwa na kiburi kunaharibu familia. Tunasoma Mithali 13 fungu la 10 ya kwamba kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Wanandoa, kaeni mshauriane. Mashauri yanajenga ndoa. Kaeni mshauriane. Mambo yameharibika. Kaeni. Mke anahitaji upendo. Anahitaji kujaliwa. Mke anahitaji muda. Yani wanawake, wanawake, tunahitaji muda. Muda nikae na wewe tu. Nipe nafasi. Mkae tu, hamna mnachofanya. Yani usifanye kitu chochote, achana na kompyuta yako. Kaa tu, nisikilize. Niache nianze kusema mambo yangu hata yasiyoeleweka. Niache. Nipe nafasi. Utaona mama anavyofurahi. Kaa na mkeo, mpe muda kama nilivyosema. Kaa na yeye, mpatie muda. Wanaume sio waongeaji. Masomo yanayofuata tutaona tutakapojifunza kuishi na mke kwa akili. Wanawake sisi ni wazungumzaji, tuna maneno mengi. Mwanamke anaanza kusimulia jambo mpaka mwisho, yani anaenda lote. Mwanaume anasema mwanzo na mwisho basi. Na mara nyingine hayo mambo wanaume tunawaboa. Ni kweli. Lakini sasa uwe na hekima ya kuishi na mkeo. Mwanamke anahitaji nafasi na wewe. Unajua kwa nini wanawake wengi huwa wanachukua simu za waume zao na kusoma message zao? Mmeshawaza kwa nini? Ni kitu kimoja tu. Huwa mwanamke anatafuta, anaona kwamba upendo umepungua, ambao upendo ni ulinzi kwa mke. Sasa huyu anayechukua upendo wangu ni nani? Ndio anachukua simu, akikutana na jina la kike anaanza kulisoma. Wanawake wenzangu, siku hizi shetani anazidi kubuni mbinu mpya. Hawaandiki majina, wanaandika fundi mchanga. Garage. Fundi bomba. Simu ikiita, fundi bomba. Mume wangu, fundi bomba anapiga, fundi bomba anapiga, lete mke wangu fundi bomba. Fundi bomba, Kwa hiyo wewe usisumbuke. Tumia mbinu tulizojifunza jana. Muombe. Muombe. Unajua muda haututoshi kiasi kwamba siwezi kuingia ndani kila kitu. Lakini maombi yanamaliza kila kitu. Kwanza, maombi wewe unayeomba yanakuweka sawa wewe mwenyewe. Hatimaye yanafanya kazi kwa yule unayemuombea. Mti wa familia, ili mti usitawi, unahitaji palizi. Watu wa Mungu, ndoa ni kama mmea, kama mti. Unapopanda mti wako, ule mti unaota. Lakini ule mti unapoota, au ule mmea unapoota, au lile tunda, lile ua linapoota, ukiliacha tu, eti kwamba limeshaota, litakufa. Kwa hiyo linahitaji nini? Linahitaji palizi. Linahitaji maji, linahitaji mbolea, linahitaji kupogolewa ili lizae vizuri. Na haya tunayosema hapa ndio palizi, mbolea za ndoa, maji ya ndoa, kila kinachostahili, ulinzi wa mti wako wa familia. Mwanamke na mwanaume tushikane mikono, tulinde ndoa zetu. Tukishikana mikono baba na mama, shetani hana nafasi. Ninafahamu ndoa nyingi zinavunjika kwa vitu vidogo mno, sio vitu vikubwa. Vitu vidogo vidogo, na hii ni kwa sababu hatukui kiroho. Laiti ungemuona baba wa mbinguni anavyoumia, mtoto wa miaka 20 bado anavaa nepi,
bado anavaa pampas. Umebatizwa miaka 10, miaka 20. Huku tabia ni zile zile. Wivu ni ule ule wa kijinga. Hebu tukue. Tukue watu wa Mungu. Tumuachie Mungu yote. Tuishi kwa furaha. Tafuta furaha ya mwenzako. Ukitaka kuelewa umuhimu wa mwenzi, ninyi wakina mama wenzangu, wafuate wa mama waliofiwa na waume zao, akwambie upweke. Hawakumbuki madhaifu ya wale waume, wanakumbuka tu mema. Bado una mumeo, mfanyie kila lililo jema ili usije kujuta baadaye. Mimi nimeshawahi mwambia mume wangu kwamba kwa kweli mimi sikudai, umetenda yote kwangu. Hebu mwenzako asikudai. Fanya yote kila siku, tafakari, buni kwamba hivi leo nifanyeje ili afurahi. Hivi nifanye nini leo ili afurahi? We baba, unaona nini ukija nyumbani? Umeficha kazawadi hata kadogo, hata kapipi tu jamani. Watoto wanakupokea, na mimi nikija kukupokea, kumbe umeniwekea kapipi tu. Hivi umeshawahi waza namna ambavyo nitapokea kwa furaha? Ile heshima, yani sijui niiteje. Ah, nilishasema hapa kwamba mume ni kama mfalme, mume ni kama mtoto. Mume ndani yake kuna mfalme, ndani yake kuna mtoto, ndani yake kuna mvulana. Sio kila mara ni mfalme. Kuna wakati ni mtoto, kuna wakati ni mvulana yuko mle ndani. Ndio maana tunakumbushana ili ujue namna ya kukaa naye. Akina baba, tuna masomo mbele mazuri. Namna ya kukaa na sisi kwa akili. Ikiwa Mungu aliyekuumba amesema uishi na mimi kwa akili, we ni nani ambaye utaki kuishi na mimi kwa akili? Unang'ang'ana kuishi na nguvu. Mwanamke ni kiumbe wa pekee. Huwezi ukaishi naye kwa nguvu. Huwezi. Yaani humwezi alivyo. Ana maneno mengi, akili zake, ubongo wa mwanaume ni maboksi, boksi, boksi, boksi. Kila boksi linajitegemea. Kila moja linajitegemea. Wakati mwanamke vyote vimeungana. Hichi kimeungana na hichi, hichi kimeungana na hichi, hichi kimeungana, vimeungana vyote. Ndio maana wamama ninyi ni mashahidi. Mkijenga nyumba, ukileta ajenda nyingine hata kama ni ya maana, hujui tunajenga. Lakini wamama je, kujenga anataka kuvaa nguo nzuri, anataka sijui anataka kwenda Vikoba, anataka sijui kufanya nini, vyote vinaenda. Akina baba wangejua wakaruhusu wake zao kuishi kwa furaha, wangeendelea sana. Kwa sababu mke aliye huru anafanya vitu vingi, maana ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Acha kumfungia kwenye chumba mkeo. Na kuna wanaume ambao wao wameenda mbali. Nafikiri wanapaswa kuonana na Dr. Pasco hapa. Wanawakataza wake zao kufanya shughuli. Mwanaume anayependa mkewe, anampenda mpaka kaburini. Jiandae hata usiku wako aishi vizuri na watoto wako. Unapomkataza kufanya kazi, unamaanisha nini? Pesa zenyewe za kijungujiko na utaki mkewe afanye kazi. Hivi unajua mahitaji ya mwanamke? Mwanamke mpaka atembee. Anapaka mafuta aina ngapi wanawake? Anapaka mafuta ya kwanza, anakuja kupaka ya pili, anakuja kupaka yale jua lisimchome ili awe na ngozi nzuri. Uso tu una aina tatu. Bado ya kichwani, bado ya mwilini. Alafu unapomwambia asifanye kazi, wewe unaweza kumudu? Hata kama ungekuwa na pesa kiasi gani, atoke na yeye. Mruhusu mke wako akafanye kazi ya kusaidie. Simaanishi akafanye kazi aache wajibu wake, la, akafanye kazi akusaidie, maana yeye ni msaidizi. Watu wa Mungu, ndoa yako iko mikononi mwako. Ni hiari yako kufanya vile unavyotaka, lakini siku moja utadaiwa. Maisha ya furaha tunayahitaji wote. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni mwaminifu sana, jina lako litukuzwe. Palilia miti yetu ya familia kwa Roho wako mtakatifu. Bariki waume zetu, bariki watoto wetu, tubariki nasi pia. Endelea kutubariki katika mikutano hii kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina. Makala.